Na mtu wa TikTok, mtu wa Facebook na mtu yeyote ambaye ananisikia popote ninapoleta neno la tumaini. Neno la tumaini siku ya leo inatoka kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza pale 9:24. Biblia inasema kwamba na tupigane vita mzuri na tuweze kukimbia. Na wakati watu wanapokimbia, watu hawananga mchezo. Watu huwa wanajaribu. Kwa hiyo ni ombi langu ya kwamba wachungaji, watumishi wa Mungu wa sana ambao tunafanya kazi ya Mungu, jameni, tukimbia ambayo ni mbio ambayo tutakayopata taji ya uzima wa milele. Paulo anasema anajaribu juu chini, anatesa mpaka mwili wake. Naomba mtumishi wa Mungu, labda umetesa mwili wako kwa sababu ya kazi ya Mungu. Ningependa kukuambia siku ya leo, si wewe wa kwanza na si wewe wa mwisho. Paulo anasema alipigana, alikimbia mbio kwa sababu ya taji. Hata wewe kimbia. Anasema walishindana mashindano ambayo ni mazuri. Labda wewe ni pastor, labda wewe ni mwinjilisti ambaye unanisikiza. Kwa wachungaji wote ambao wanaonisikiza na ambao huwa wananifuatilia hata kwa hii page. Najua niko kwa hii page kwa kusudi njema. Tukimbie mbio ambazo ni nzuri katika jina la Yesu. Anasema ni taji. Tunakimbizana kwa sababu ya taji. Ni vizuri tuweze kushindana. Si kwa sababu ya magari, si kwa sababu ya makanisa, lakini tushindane kwa sababu ya kuleta watu kwa Yesu katika jina la Yesu. Mwaka ukiwa hivi bado mchanga, tushindane, tukimbie mbio za kuleta watu kwa Yesu. Hayo ni mashindano mazuri na hayo ni mashindano ambayo huwa ninapenda katika jina la Yesu. Tushindane kuhubiri. Kama ni mkutano za hema, tushindane kuhubiri. Ni watu wangapi wameleta Yesu? Kuwa na rekodi yako. Ni watu wangapi wameleta kwa Yesu mwaka huu? Kimbizana. Paul anasema tunakimbizana mbio mzuri in Jesus name. Ni aibu sana pasa na pasa wanakosana kwa sababu ya washiriki. Ati wewe washiriki wako walitoka kanisa yangu wakakuja kwa kanisa yako, walitoka kwa kanisa ya huyu wakaenda kwa kanisa yule mwingine. Hayo si mashindano mazuri. Hiyo ni kupitwa na wakati. Tushindane mashindano mazuri ambayo ni ya watu, nafsi za watu kuokoka katika jina la Yesu. Ningependa kukuambia pia wewe mchungaji ambaye unanisikiza, labda kuna uchungu, labda kuna mtu alitoka kwa kanisa yako, badala umsamehe au kupigana vita mzuri, badala umsamehe, ningependa kukufanyia hesabu siku ya leo. Enda uangalie kwa kanisa yako iko na watu wangapi. Labda iko na watu 200, labda iko na watu 300, labda iko na watu 50. Piga mahesabu mchungaji. Ujende, hili swali ninakuuliza. Je, hao watu wenye kwa kanisa yako ni wewe uliwahubiria ombi la toba? Ni wewe uliwaambia ombi la toba ama waliletwa na Mungu? Na mimi karibu 3/4 waliletwa na Mungu. Kwa hiyo ni tushindane mashindano ambayo ni mazuri katika jina la Yesu. Hapa kanisani ni CFF Imara Daima. Kuna mama mmoja alijoin hapa kanisani. Hata mimi sikuwa ninamjua vizuri. Alikuja na akajoin kanisani. Baada ya kukaa kamna, kumbe mchungaji wake mmoja alikuwa anaenda kanisa, ni rafiki yangu. Na baadaye alipokuja hapa mchungaji, wakaonana macho kwa macho. Walipoonana macho kwa macho na huyo mama akasimama na ujasiri. Akasema huyu alikuwa mchungaji wangu na nilitokanga kwake. Na huyo pasta nikamuuliza, huyu mama anaweza kuwa alikusumbua? Anaweza kuwa alikuletea kisirani, isiwe ni kisirani imekuja huku Imara? Akaniambia pana, alikuwa mama mzuri, neema yake ndio ilikuwa imeisha. Na huyo mchungaji mpaka saa hii, hata tukiwa na kesho ile Friday ya mwisho ya makanisa, huwa anakuja hajawahi kukosa. Yaani mchungaji nilimpenda, ni mchungaji alikomaa. Hivyo tu katika maisha. Wachungaji wote popote penye wako, tusikosane kwa sababu ya washiriki. Paulo anasema ya kwamba Wakorintho wa kwanza 9:24, ako katika mashindano, anajaribu sana asipige hewa. Pale mwisho anasema hata mimi, pale mwisho nikimalizia, Paulo anasema hata mimi ninangojea taji ya uzima wa milele. Nisiambia watu wapate uzima wa milele na mimi nifungiwe. Naombea pasta yote popote penye yuko, Mungu akupatie neema, Mungu akupatie nguvu. Hata katika page, katika jina la Yesu, tushindane mashindano mazuri ya kuleta watu Yesu.
Mimi sikatai mikutano za revival ni nzuri, lakini mikutano za crusade wacha ziwe mbele kabisa. Wacha hizo tuchangie katika jina la Yesu. Hata ukiwa pastor na uwezi kuhubiri crusade kule nje, ita mtu mwenye anajua kuhubiri crusade, mwenye akona ile neema, ita mitume, ita wainjilisti, support ndio injili iweze kukimbia katika jina la Yesu. Pigana vita vizuri katika jina la Yesu. Timotheo wa pili 9:24 Timotheo wa pili 4:7 bado anasema imani nimeilinda. Hata wewe linda imani, mchungaji. Hii neno leo lifikie wachungaji wote, mitume na wainjilisti, ya kwamba tuseme kama Paulo, Timotheo wa pili 4:7, imani nimeilinda, vita nimepigana vizuri. Mungu akubariki mchungaji, tupambane, tupigane vita vizuri, si juu ya kanisa kubwa la bali nafsi siingie kwa Yesu. Naomba mchungaji mahali, Mungu akupatie neema. Hata kama kanisa yako na watu wangapi, chapa injili. Ukikaribishwa mahali fulani, enda hata kama ni mbali, si mpaka ubiri mahali kanisa yako iko. Unaweza enda mbali na ushindi utapatikana. Mimi kwa siku moja kulikuwa na crusade na hata iko ya kanisa ya CFF Maradaimo. Niliongoza hiyo crusade vizuri, hata sikutaja jina ya kanisa yetu. Niliongoza hiyo crusade vizuri. Hiyo Jumapili wale wageni walikuja kanisani, walikuwa wengi na hata sikutangaza chochote. Ninaomba wachungaji, watumishi wa Mungu atupatie neema. Hata katika magroups zenye tuko nazo, wacheni tuwe na nguvu ya kuhubiri huko nje na ushindi utapatikana. Tupigane vita mzuri, tutamaliza vizuri in Jesus name. Wacha niweze kuomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naombea wachungaji wote, naombea watumishi wote, wachungaji wote ambao wako na makanisa. Ninaomba hii neema ya nje. Maana Marko 16:16 Yesu alisema ametupatia nguvu na mamlaka twende dunia nzima tukahubiri habari njema. Atakayeamini atabatizwa, na akishabatizwa ataondolewa dhambi. Naomba wachungaji wote, hata ambao wanaga neema ya nje, watasupport kikundi cha uinjilisti. Tunaombea makanisa zote, hata ambazo zinaga kikundi cha uinjilisti, tunaomba hiyo neema wasupport uinjilisti, watoke huko nje na magari, wahubiri hata na magari katika jina la Yesu Kristo. Mungu apatie wachungaji nguvu. Tunajua zingine mikutano za nje zinatugharimu pesa nyingi, lakini Paulo anasema nimepigana vita mzuri, mashindano mazuri, nisiingize watu katika uzima wa milele na mimi nifungiwe. Ninaomba Mungu akubariki na Mungu akutendee mema mchungaji mwenzangu, mtumishi mwenzangu. Wacha tusupport kikundi ya uinjilisti, nanyi kanisani msupport wachungaji, msupport kikundi cha uinjilisti, tusikifinyirinde. Maana pastor ndo anakuanga tu na nguvu ya kusema hiyo kikundi supportiwe. Akiitilia mkazo, kanisa itaingilia. Kanisa ikiingilia, ushindi unapatikana. Tunasikia Kamau wameokoka, tunasikia Onyango wameokoka, tunasikia Motu wameokoka. Hata wasipokuja kwa kanisa yako, wao tunajaza ufalme wa Mungu. Na ndio huwa ninashukuru watumishi wa Mungu wengi, hata wenye wamebarikiwa na hema, wanaendanga sehemu mbali. Yani unakuta wanaenda mbali na makanisa yao. Mimi huwa nasikia vizuri, maana ni injili inasonga mbele. Tumeitwa kujaza ufalme wa Mungu, lakini si kujaza kanisa bali ufalme wa Mungu. Maana kanisa ikijanga, je, utakosa kuhubiri? La asha. Tujifundishane hata na wahubiri waliotutangulia, makanisa zao zimejanga. Unasikia kanisa ni watu 10,000, unasikia kanisa ni watu 15,000, lakini bado mikutano za hema zinaendelea. Hii ni pongezi na hongera. Mungu awapatie nguvu na awapatie miaka mingi ya kuhubiri kila mahali. Mungu akubariki mchungaji, na Mungu akupatie nguvu. Na Mungu ninaomba mwenye partners akupatie neema na partners nguvu mpya ya kuweza kuendelea. Wewe mtu wa TikTok, Mungu akubariki. Na asante mchungaji mwenzangu, tujipe moyo.